guarida. Shancha y si las pacha, tu gratis, daiwa prasqua haucha. Prasqua tasha nubatri, yaoda chaucha. Wantar have to fuck with us. Nayalia pachash pachadas. Guardu fuck with Sashwaldas. Kuspa jau dwayash. Ku, ti fuck with kuspa dwayash. Kwaida wanam. Nam jau na kwaida shwada. Ah, mama fadi. Unti fuck with wantar is daish. Kuspas. Barju hachi hada. Chau, Hisu, chau da. Sa waida. Nusi charu hinacha. Mama Fadi.
Ci laukari api adars. Barju harshi wanash, usa arshu farshak wanash.